Mwagano wa Meru. Uniruhusu watu wa Pansiansi nisihubiri leo. Mwagano mwanya leo nitakurasia. Ninaomba mbele yenu nisimame kama mwanafunzi naye shiriki wanafunzi pamoja naye. Nenda ni mbele guru ni umundu unuke ilia. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nyaguli yoyekati ya kama amugerecha aronoruile. Neno hili halifanyi kushituka maana ni mbingu na nchi. Bagusango gunu utanigwa kuchikangusha tali amugere echa aronoruile. Ni kama tu mtu anaweza kukwambia Mungu aliumba mwanaume na mwanamke. Nikuti umudu katuro kumwina hati muo, umu kama amogero murume na mungasi. Na ukitazama hivi unamuona mwanaume, ukitazama hivi unamuona mwanamke. Ukaro lenua amogero murume, ukaro lenua romero mungasi. Inaweza isikushawishi kujua kazi ilikuwa ni kubwa kiasi gani, maana hata hivyo mwanaume na mwanamke wako mbele yako. Inaweza isikupatia muda mzuri kujua kazi iliyofanyika. Utakuto kuyama mwanya uopiga ni zati wa mwanaume wa mwogerwe kutiki. Maana hata hivyo unamuona mwanaume na mwanamke. Wakuwa chiroro munga sino mwurume. Ndivyo inavyoweza kutokuchukua muda wa kutosha kutafakari Mungu anaposema aliziumba mbingu na nchi aliziumba kwa namna gani. Mwanya kutakuchia ukubatite kateka wa mtumu kama amogereja sinu norili. Unaweza ukakuta mtu na gari yake na umeipanda lakini yuko aliyetengeneza. Yoro muna alimu ufoda yae na kinyari uhono haipuendele. Kama ungelipenda kujua alitumia kiwango gani cha matio ungeweza kujua alikatika kwa kiasi gani. Kendo kumenya tunu amogerei fodewa akolele kutulio yo huku siungula hamu. Na hivyo Mungu anasema kwa Biblia anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Yoku kama kaikati kuwambiro amogerecha rono rile. Lakini mstari wa pili unaanza kunipa kutafakari ndugu zangu watu wa Pansiansi. Na urugo borwa kabili runado kuteka teka. Ya kwamba hiyo nchi inayozungumuzwa ilikuwa ni tupu. Chaweje chiigira leo chiku cha mogerwe chaka chitari wa mchini. Tena ilikuwa haina umbo. Tena ya gaita kwenye si aticho ni chindu. Na tena juu yake kulikuwa na giza. Tena chaweje chikuwe chisudi. Na ya kwamba vilindi vya maji vilikuwa juu yake. Kama anji kaka kasiki chaweje. Na kwamba roho ya Mungu ikatulia juu ya hivyo vilindi vya maji. Mwoyo wangu kama na wako maji. Unaweza ukaanza kuona ilitakiwa shughuli ya kwanza kujitenganisha. Utoa ukororatia ndugu wewe kulimwa ulimbuko mbee wa kuvitaga na kulichinu kiwe wacho. Jamani togeni mikono nione kama mpo. Tutaenda taratibu maana huyu hana spidi kama mimi na mimi nitamwangalia. Unaanza kuona